Ili kukabiliana na changamoto za ajira, vijana wametakiwa kutumia maarifa wanayopata kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kutolea elimu ili waweze kujiajiri na kujipatia kipato. Wito huo umetolewa Aprili 22, 2023 na mchungaji wa KKKT, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Jimbo la Tambalale, Usharika wa Mtunga, William Karata, alipokuwa kwenye mahafali ya ukwata katika chuo cha walimu Korogwe TTC, ambapo jumla ya wanafunzi 25 wa ukwata wanatarajiwa kuhitimu mafunzo ya walimu Mei mwaka huu. Teknolojia imekuwa duniani na vyuo viko vingi na wanafunzi wengi wanamaliza vyuo, lakini tunajua hakuna ajira. Na hili limeumiza vijana, na ndio maana nikawasihi na kuomba ikiwezekana basi vijana hawa wanapomaliza chuo basi waende wakajiajiri. Tunategemea kuona kwamba watu wakijiajiri ni bora zaidi kuliko kuajiriwa. Maana mtu anajiajiri basi ana nafasi kubwa ya kufikiri zaidi kuliko yule ambaye ameajiriwa. Na tatizo la ajira si hapa tu Tanzania, lakini ndio ulimwengu mzima. Pia amewataka vijana kuishi maisha ya kumtumaini Mungu na kuachana na utafutaji wa mafanikio kwa njia za mkato, huku akionyesha kukerwa na michezo ya kamali. Mimi nafikiri kosa ni la serikali pia. Ukiangalia kwenye maredio, kwenye ma-TV, mambo haya yamewekwa. Kwa hiyo vijana wengi bado kupenda kazi wanaingia kwenye mtindo. Mimi nafikiri serikali ione njia nyingine ya kuweza kuwaona vijana waweze kufanikiwa. Mimi nafikiri kuna umuhimu, na hii ndio inasababisha vijana wengi kuacha kazi muda mrefu kwenye maredio, muda mrefu kwenye vituo vya TV, muda mrefu hata wengine wanakuta mitaani wanabeti ili kupata fedha. Mimi nafikiri si jambo sahihi. Mimi nafikiri tatizo ni la serikali. Nao wahitimu ukwata katika chuo cha walimu Korogwe TTC, akiwemo Adela Daudi Molel na George Emmanuel Mwelenga, wameelezea walivyojipanga kwenda kuishi na jamii. Ninaelekea kuhitimu mwezi wa 5. Kikubwa tumeaswa vingi, tukafanye yani tukamtumaini Mungu, tukafanya ambayo yanampasa, yani anatupasa sisi kufanya. Tusitegemee ya duniani, alituambia kwamba ajira hazipo. Kikubwa tutumie skills ambazo tumepewa ili tuweze kufanikiwa. Na kujipanga kuhusu kwamba tunaenda kupambana nao hali gani huko mtaani, kwa sababu tumeambiwa tumtumaini Mungu kila jambo, kwa imani yetu ipo kwa Mungu. Tunaamini kwamba atatusaidia katika kila yote. Na pia tumewaswa kuwa kwamba toa wakilishi bora. Kwa hiyo hata kama jamii itakuwa inafanya yale mambo, tumewaswa kumtumaini Mungu. Tunapoenda huko tunaenda kuambia kwamba jamii wamtumaini Mungu, wafanye yale mapenzi ya Mungu wala si vinginevyo. Zawadi Wilson Dereva anasema siri ya yeye kijana wa kike kufikia hatua alionayo ni kumtumaini Mungu. Na hapa anatoa wito kwa mabinti wanaotaka kufikia ndoto zao. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa nilivyotoka changu huko darasa la awali mpaka sasa hapa. Ni neema yake Mungu, lakini pia maombi. Wazazi wetu wanajitahidi sana kutushirikisha katika kumtumikia Mungu tunapofika katika maeneo haya. Kwa kweli mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, wadada na watu mbalimbali kwamba tunapokuwa katika sehemu fulani tusimame kama sisi, tukijiamini kwamba sisi ni washindi, tukijiamini kwamba sisi tunaweza. Lakini pia tunaloifanya yote tutambue kwamba maombi ndio nguzo kuu katika maisha yetu. Hao uliotoka kuwategea sikio ni wahitimu wa mafunzo ya walimu kwa upande wa vijana wa Ukwata, kutoka hapa katika chuo hiki cha walimu TTC Korogwe. Mimi ni Martin Mhina.